Naam, hujambo mahali popote ambapo unatazama. Karibu katika Mwanzo TV ambapo tunaendelea kukuletea matokeo na matukio ya jinsi mambo yanavyoendelea katika uchaguzi nchini Kenya mwaka wa 2022. Kumbuka ni uchaguzi ambao uling'oa nanga hiyo jana mida ya saa 12 asubuhi na kuweza kuendelea hadi mwendo wa saa 11 pale ambapo kulishuhudiwa visa vingi vya mashini zile za kuwatambua wapiga kura kwa maana ya kimskit kuweza kuzua utata na hata kufungia baadhi ya wapiga kura nje wasiweze kutekeleza wajibu wao wa kikatiba wa kuwachagua viongozi ambao ndio watakuwa wanaiongoza taifa hili kwa takriban miaka 5 ijayo. Ni shughuli vile vile ambapo ilisitishwa katika maeneo tofauti tofauti kama vile katika kaunti ya Kakamega na kaunti ya Mombasa pale ambapo wapiga kura hawakuweza kupata nafasi ya kuwachagua wale viongozi ambao watakuwa wanaongoza taifa hilo kwa nafasi ya ugavana. Vile vile katika kaunti katika maeneo bunge, baadhi ya maeneo bunge kama vile Pokota Kaskazini kulikuwa na dosari katika karatasi za upiga kura na kupelekea tume ya IEBC, tume ambayo inasimamia uchaguzi nchini Kenya, kuweza kusitisha zoezi la kuwachagua wabunge katika eneo hilo. Na ni shughuli ambayo kwa siku hii ya leo imeingia siku ya pili ambapo zoezi la upiga kura liliweza kukamilika hiyo jana na zoezi la kuhesabu kura likaanza. Na kwa sasa jinsi mambo yalivyo ni kwamba tume ya uchaguzi na mipaka inaendelea na shughuli ya kujumuisha matokeo katika maeneo tofauti tofauti na kuweza kusambaza katika kituo cha kitaifa cha kujumuisha hususan katika kitengo cha urais. Na huku haya yakijiri kumeweza kushuhudiwa mambo fulani katika maeneo tofauti tofauti nchini Kenya, kama vile baadhi ya viongozi wameanza kusalimu amri hata baada ya tume hiyo kuanza kutangaza matokeo rasmi. Baadhi ya viongozi wameweza kujitokeza na kukubali kwamba wameweza kushindwa katika uchaguzi huo, na baadhi ya viongozi hao ni pamoja na Moses Kuria wa chama cha Kazi ambaye amepoteza katika kaunti ya Kiambu. Mwingine ni pamoja na Moses Kimunya wa chama cha Jubilee. Huyo ni alikuwa vile vile kiongozi na vile vile viongozi wengine ambao wameweza kukubaliana na kuwa waliweza kubwagwa ni pamoja na Priscilla Nyokabi ambaye alikuwa anawania useneta kupitia chama cha Jubilee, Jambi Koikoi kutoka eneo bunge la South Imenti, mwanamuziki Gabu ambaye vile vile alikuwa anawania katika wadi ya Woodley. Tunaye Victor Munyaka ambaye alikuwa anawania ubunge eneo bunge la Machakos mjini, na vile vile Sofia Abdi Nur akiwania ubunge eneo la Ijara. Na kando na hayo pia kuliweza kushuhudiwa sherehe ambazo ziliweza kuanza mapema viongozi na wenyeji wakisherekea kuchaguliwa kwa baadhi ya viongozi wao. Kama vile katika kaunti ya Embu kulikuwa na sherehe za aina yake pale ambapo wenyeji walikuwa wanasherehekea baadhi ya viongozi ambao waliweza kuibuka washindi katika kaunti hiyo. Vile vile tuliweza kushuhudia katika kaunti ya Siaya pale ambapo viongozi kama vile mbunge wa Alega Usonga ambaye anafahamika kama Samuel Atandi akiweza kuhifadhi kiti chake cha ubunge, na hali ambayo iliweza kupelekea kushuhudiwa kwa sherehe mbalimbali. Hebu tutazame jinsi mambo yalivyokuwa.
kupiga kura kwa fujo. Tena chickpeas. Hiyo ndio imani yangu, na tena tuko na furaha sana sana sana. Tunawaomba tu kwamba Wakenya tukae kwa utulivu. Songa mbele ni kuwa tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC kupitia mwenyekiti wake Wafula Chebukati ameweza kutangaza kwamba tume hiyo itakuwa inamtangaza atakayeibuka kama rais katika uchaguzi huo ndani ya siku 7 baada ya zoezi la upiga kura ambayo ilikuwa ni hiyo jana. Hivyo basi amewataka Wakenya kusalia wawe na subira wakisubiri tume hiyo iweze kukamilisha zoezi hilo la kujumuisha matokeo kutoka maeneo tofauti tofauti na kuweza kutangaza mshindi, akisema kwamba itakuwa inafanya hivyo baada ya siku 7 tangu hiyo jana, hiyo ikiwa ni ikiwa ni tarehe 14 hivi, lakini aliweza kuweka bayana kwamba itakuwa ndani, ikimaanisha kwamba itakuwa siku yoyote kati ya siku hizo ambazo zimesalia. Mwenyekiti huyo vile vile ameweza kuweka bayana kwamba shughuli ya usambazaji wa matokeo imefanywa kwa njia ya kielektroniki. Wamekuwa wakipokea zile matokeo kwa njia ya form 34A katika njia ya elektroniki. Hebu tazama jinsi alivyosema kuhusiana na hilo. Those are the results. Those results cannot be changed. The results at polling station are final, and nobody can change those results. Even if there's a mistake, as a commission, we shall just note the error and keep error form. And in the event of any dispute, we shall submit that error form together with the results to the Supreme Court. So let's understand each other from there, that the results are Form 34A, and they have been transmitted electronically from polling stations across the country. Save a few, we are now at 97.7. There's, what's the difference? 2.27 still out there. And these are areas like Fafi and other areas where there are issues of network challenges. And we expect that hopefully, and also elders where the voting is ongoing, as per the remarks which we made this afternoon. So those are the results. But there is a process as to how then to get to the final declaration. And that process is what I've explained, that the images are here. We are going to get the original 34As and compare them against the image in the presence of presidential agents. Some of them, I see them in the room. And that we have to do because it's a legal requirement. And once that's done, then we shall fill Form 34C, which then will give us the final total. Remember, in this process, we are looking for 50% plus 1 for the winner, and we're also looking for compliance with the Constitution, where the winning candidate must have 25% of the minimum number of counties, which is 24. So all these processes must be done. And after all that, then we shall declare the president-elect or give the way forward of the results for the presidential election. The issue of saying that we should declare results today, that will not happen today. We have 7 days to do that, but as a national returning officer, I'm assuring you that we shall do everything possible to have this process concluded at the earliest. IEBC huyo Wafula Chebukati mapema leo akihutubia wa taifa kupitia wanahabari, ambapo alikuwa anasema kwamba tume hiyo itakuwa inatangaza matokeo ya atakayekuwa ameibuka mshindi katika kitengo cha urais ndani ya siku 7 baada ya zoezi la upiga kura. Chebukati vile vile amewataka Wakenya kuwa na subra kwa kuwa tume hiyo iko mbioni kuhakikisha kwamba baada ya ndani ya siku 7 Wakenya watakuwa wanafahamu atakayekuwa anachukua hatamu za uongozi kutoka kwa rais anayestaafu Uhuru Kenyatta. Vile vile akasema kwamba tume hiyo imejizatiti na inaendelea kutumia njia ya kielektroniki kusambaza matokeo
kutoka katika maeneo bunge hadi katika kituo cha kitaifa cha kujumuisha matokeo hususan ya urais, na ni katika kituo cha Bomas of Kenya jijini Nairobi. Na tukisonga mbele ni kuwa katika jimbo la Kisumu, aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Jack Ranguma ameweza kulalama kwamba gavana wa sasa Anyang' Nyong'o aliweza kuhakikisha kwamba walimu wanatumiwa kama maafisa wa IEBC katika shughuli hii ya uchaguzi, ndiposa waweze kuwazuilia mawakala wake kuingia katika vituo mbalimbali vya kupigia kura. Hivyo basi anadai kudhulumiwa katika zoezi hilo la upiga kura. Hebu tutazame jinsi mambo yalivyo au yalivyokuwa katika akaunti hiyo. Naam, na tukisonga mbele tuelekee katika kaunti ya Kakamega ni kwamba mbunge wa eneo la Huisero au kulishuhudiwa vurugu katika eneo bunge la Huisero pale ambapo karatasi za kupigia kura ziliweza kuharibiwa kwa kuteketezwa moto na wafuasi wa mwaniaji mmoja wa ubunge. Hebu tazama. Ndio kwa police station sasa hivi na wazazi wa Brian yule baba alifariki, na askari wametuambia kwamba bado ako mafichoni. Ile habari ambayo tunapata ni kwamba amejificha, amengojea mpaka ile siku William Ruto atakuwa declared kwa president ndipo ataweza kutokeza, because anaona kama huyo atakuwa godfather wake, so that asiweze kufuata na sheria, kuna sheria usiweze kuchukua mwelekeo wake. Kutoka kaunti ya Kisumu ambako aliyekuwa gavana wa Kisumu Jack Ranguma amelalama kwamba gavana wa sasa wa kaunti hiyo ambaye anafahamika kama Anyang' Nyong'o alihakikisha kwamba walimu ndio wanatumika katika zoezi au katika kusimamia zoezi hilo, na hali hiyo ikaweza kufanya mawakala wake pamoja na waangalizi kuweza kuzuiliwa kuingia katika baadhi ya vituo vya kupigia kura, hali ambayo anasema iliweza kunyima nafasi ya kufuatilia jinsi zoezi hilo lilikuwa linaendelea kwa kina. Japo gavana huyo Anyang' Nyong'o ameweza kusema kwamba kulikuwa na shida chungu nzima katika zoezi la upiga kura katika kaunti yake, pale ambapo vifaa vya kuwatambua wapiga kura kwa njia ya kielektroniki ziliweza kufeli katika maeneo mengi katika kaunti hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba hisia za Wakenya kuhusu matokeo ya urais, huku kukiwa na hisia kuhusu ni nani atakayeibuka mshindi katika wadhifa mbalimbali, hasa sana katika matokeo kuanza kusambazwa. Baadhi ya wanasiasa wametoa wito kwa Wakenya kuweza kuwa na subira hadi kipenga cha mwisho kiweze kupulizwa. Mgombea wa wadhifa wa uwakilishi wa kike katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, amesema kwamba amewataka Wakenya kusubiri matokeo rasmi kutoka kwa tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC. Till it's over. I've already seen other people celebrating already. Until the IEBC declares you the winner, you're still on the race. You're not yet the winner. There's still some telling centers that are still counting. So let us wait for IEBC to conclude this exercise. And I still say to IEBC, please be fair, free, fair and credible. I mean, I saw in certain places where the IEBC officials were colluding with my opponent, and instead of giving one ballot for woman rep, they were giving 2-3 ballots. So I'm going to look at that tally, because if you have 100 people that have voted for governor, for woman, for senator, for MP, and then you have 120 that have voted for woman rep, that should raise some red flags. So I'm going to be paying attention to that, to flag out where did IEBC
actually try and assist my opponent to get more votes by giving them not six ballots, but more than 6. Yeah. Just a quick one, Madam Basaris. Mine is a few hours ago, as it One Kenya called for press up that was later postponed to a later time that is not definite. Maybe you try to information. Let me tell you, this election process in Kenya is so tedious. I got home at 6:30 in the morning, and when I got home at 6:30 in the morning, I just crashed. I have not opened my TV, I have no idea what's going on, and then I decided immediately after breakfast to go around to all the 17 telling centers, so I have no idea. I cannot speak for what Azimio has called for press conference, but if I find out between now and my next stop, then I can address that. Naam, vile kuliweza kushuhudia vurugu katika maeneo tofauti wakati wa shughuli za upiga kura, kama vile katika kaunti ya Bungoma, mgombea wa ubunge eneo bunge la Kimilili ambaye anafahamika kama Didmas Barasa anadaiwa kumpiga risasi msaidizi wa mpinzani wake. Mbunge huyo kwa sasa anadaiwa kwamba amekimbia baada ya idara ya upelelezi kuweza kumwagiza kwamba ajisalimishe katika idara yoyote iliyo karibu naye au katika kituo cha polisi ili uchunguzi wa kina uweze kufanywa dhidi ya tukio hilo. Hata hivyo, viongozi wa kisiasa katika jimbo hilo wameweza kujitokeza na kulaani vikali hatua ya mbunge huyo. Ndiko kwa police station sasa na wazazi wa Brian yule mmoja alifariki. Na askari mtuambia kwamba bado kwa mafichoni. Ile habari ambayo tunapata ni kwamba amejificha, amengojea mpaka ile siku William Ruto atakuwa declared kwa president ndipo ataweza kutokeza, because anaona kama huyo atakuwa godfather wake, so that asiweze kufuata na sheria, kuna sheria usiweze kushtuka. Na tukielekea katika kaunti jirani ya Kakamega, kuliweza kushuhudiwa tukio ambalo lilipelekea wafuasi wa mmoja wa wagombea wa eneo bunge kuweza kuteketeza karatasi za kupigia kura, hali ambayo iliweza kusitisha shughuli ya upiga kura kwa muda katika eneo bunge hilo. Hebu we have those which were damaged are 9, but we have about 15 ballot boxes in our custody. Some they were not managed but could not be used because they had not been sealed. So we cannot bring them here to be counted because somebody else could have tampered and inserted in other materials. So that's why I was saying immediately that act happened, the election could not continue because the exercise has... At the end of the polling and beginning of counting, that was around 5 p.m. We received some distress calls from our officials at the Shibinga Primary School, and they actually were asking for security. They said that they had been attacked, that their materials had been destroyed, that some of their personal belongings had been actually destroyed, their phones, and that they had generally been assaulted by people that had targeted that particular polling station with the purpose of the... Na kumbuka shughuli ya uchaguzi nchini Kenya kwa mara ya kwanza iliweza kuwapa wanahabari nafasi bora zaidi ya kuweza kuangazia matukio mbalimbali na kuweza kupewa nafasi na tume ambayo inasimamia uchaguzi nchini Kenya kuweza kuangazia kila kitu na kila sehemu ya jinsi mambo yalivyokuwa yanakwenda. Na sisi vile kama runinga ya Mwanzo TV tuliweza kupewa nafasi hiyo, au tuliweza kupewa kipaumbele ya kuangazia matukio hayo, na ndiposa tumeweza kufanikisha kipindi hiki tukiweza kuletea matangazo haya ya kuchorea tu taswira ya jinsi mambo yalivyo na mambo yanavyoendelea kutokea, hususan katika kusambaza matokeo kutoka katika maeneo bunge hadi katika kituo cha kujumuisha matokeo katika kituo cha kujumuisha matokeo ya kitaifa katika eneo la Bomas iliyoko jijini Nairobi,
vile vile ni zoezi ambalo liliweza kushuhudia uangalizi wengi zaidi kutoka kote duniani wa kuweza kufika na kuhakikisha kwamba au kuangalia kuona iwapo zoezi linaandaliwa kwa njia iliyo huru na haki. Na hadi kufikia hiyo jana, umoja wa waangalizi kutoka Afrika Mashariki ukiongozwa na aliyekuwa rais wa Tanzania kwa wakati mmoja Jakaya Kikwete uliweza kutoa taarifa kwa wanahabari wakisema kwamba kulingana nao ni shughuli ambayo wanadhani kwamba iliandaliwa kwa njia bora. Tume ya uchaguzi nchini Kenya ilikuwa imejiandaa vilivyo. Hiyo ni kulingana nao kwamba tume ilikuwa imejiandaa ipasavyo kuandaa uchaguzi huo, na iliweza kuandaa uchaguzi ambao utaweza kutoa taswira ya jinsi wapiga kura au Wakenya wapiga kura walivyokuwa wanatamani. Kwa hivyo ni shughuli ambayo inaendelea hadi hapo kesho, wa shughuli nzima ikiwa ni kujumuisha matokeo kutoka maeneo tofauti tofauti, hususan katika kitengo cha urais, ambapo jinsi nilivyokuwa nimedokeza hapo awali ni kwamba mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati ameweza kusema kwamba tume yake imekuwa ikipokea matokeo kutoka maeneo bunge katika kwa njia ya kielektroniki. Hiyo ina maana kwamba maafisa wa IEBC katika maeneo bunge wamekuwa wakituma matokeo kwa maana ya form 34A kupitia njia ya kielektroniki, na maafisa wa IEBC katika kituo cha kitaifa katika eneo la Bomas wamekuwa wakipokea kwa njia hiyo kupitia katika mitandao ya IEBC na kuweza kuanza shughuli ya kujumuisha matokeo hayo kabla ya maafisa hao kutoka katika maeneo bunge kuweza kuwasili na zile forms original katika eneo hilo la Bomas. Hivyo basi ni shughuli ambayo vile vile iliweza kushuhudia mbwembwe za aina yake pale ambapo tuliweza kuona tu picha zikiweza kuzagaa mitandaoni zikiashiria au zikionyesha baadhi ya watu wakijitokeza kupiga kura, wengine wakiwa wamejihami na vyakula mbalimbali, wengine wakiwa wamebeba zile ambazo zinafahamika kama mwana sesere, kwa maana wakiashiria tu ama wakitaka kuweza kupewa nafasi ya kwanza kuweza kutekeleza wajibu wao wa kupiga kura bila kupiga foleni. Hebu tutazame picha hizo na jinsi mambo yalivyokuwa. Ni picha hizo ambazo zilikuwa zimezagaa mitandaoni zikiashiria na kuonyesha jinsi Wakenya walivyojitokeza kwa wingi na wakijitokeza kwa njia ya aina yake, na ni picha ambazo vile vile zilikuwa picha za kufurahisha, manake wengi wa watu wao ambao walitokea katika picha hiyo walikuwa na mbwembwe za aina yao, wengine wakijitokeza kama wamebeba vyakula, ikimaanisha kwamba walikuwa wamejitolea kusalia katika foleni hata kama itachukua muda, kwa ili mradi waweze kutekeleza wajibu wao wa kupiga kura, huku wengine wakijitokeza na watoto mgongoni, na wengine vile vile na mfano ya watoto ili tu waweze kupewa nafasi ya kwanza kuweza kupiga kura. Ndio jinsi taswira ya jinsi mambo yalivyokuwa hiyo jana, ilikuwa ni siku ya upiga kura nchini Kenya, ambapo Wakenya takriban milioni 200 waliweza kujitokeza kutekeleza wajibu wao wa kikatiba wa kuwachagua viongozi ambao watakuwa wanasukuma gurudumu la uongozi kwa miaka 5.
Kumbuka uchaguzi wa nchi Kenya huandaliwa kwa awamu au kwa vitengo 6 kwa maana ya rais wa jamhuri ya taifa hilo, magavana kutoka kaunti zote 47, maseneta vile vile kutoka kaunti hizo zote 47, wawakilishi wa wanawake sawa na wabunge kutoka maeneo tofauti tofauti ya ubunge, na vile vile wawakilishi wadi. Hivyo basi ni zoezi ambalo litaendelea na hiyo kesho na siku zijazo. Vile vile kutakuwa na shughuli chungu nzima katika kituo cha kitaifa cha kujumuisha matokeo ya urais. Kumbuka na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Kenya IEBC Wafula Chebukati hapo awali ameweza kutangaza kwamba tume yake itakuwa inatangaza matokeo ya urais ndani ya siku 7. Hivyo basi Wakenya wameweza kushauriwa kuwa wawe na subira wakati huu ambapo wanaendelea kusubiri kujua yule ambaye atakuwa ana mrithi rais ambaye anastaafu Uhuru Kenyatta. Na vile vile tume hiyo imeweza kuweka bayana kwamba inaendelea kutumia njia ya kusambaza matokeo hayo kutoka maeneo hayo bunge kutoka katika maeneo bunge hayo kwa njia ya kielektroniki. Hivyo basi sisi hapa katika runinga ya Mwanzo TV tutaendelea kuhakikisha kwamba haupitwi na lolote, kwa kuwa tutaendelea kuangazia matokeo katika kituo hicho cha kitaifa cha Bomas, na vile vile matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri katika maeneo tofauti tofauti nchini Kenya. Hivyo basi tu tunakusii usalie tu papa hapa ili uweze kufuatilia kila kitakachokuwa kinatokea, na utaweza kufanya hivyo kwa pengine kusubscribe katika YouTube channel yetu, na pia kuweza kufuatilia runinga ya Mwanzo TV katika mitandao yetu ya kijamii. Hivyo basi kutoka kwangu sina la ziada. Nimekuwa wako Victor Wanaswa hadi kipindi kijacho.